kwa sana. Pako sawa. Unaona kwamba kuna amani kati ya Simba Arati na Silvan Osoro katika kaunti ya Kisii, kwa sababu kuna wakati ambapo governor Simba Arati alikuwa katika kaunti ya Migori na akasema kwamba watu wamuombe, kwamba anapitia wakati mgumu pale katika kaunti ya Kisii, na mmoja wapo ya watu ambao angependa akamatwe ni Silvanus Osoro. Wakiwa na interview pale katika runinga ya Citizen, Silvanus Osoro alisema kwamba governor Simba Arati anapenda kutumia guns, niseme hivyo. Uoni kana kwamba kuna kitu ambacho akikosaa katika kaunti ya Kisii? Kitu ndaweza eleza, amani iko katika Kisii kwetu, amani iko. Sita peke yake ni wananchi wa wafuasi. Hao wafuasi wanachocha, yani wanaweka chumbi, wanaweka piripiri ili Osoro na Simba wakosane. Lakini Osoro, nilikwambia Osoro na Simba wako pamoja. Lakini wafuasi ndio wanaweka chacha maneno, huyo anataka kuwa huyo, lakini sio hivyo. Amani iko Kisii na Kisii itaendelea. Kwa sababu hata president wetu pira opposition ikimukasa kasa hawezi fanya maendeleo. Sasa vile Osoro na kasa Simba Arati ndio anafanya maendeleo zaidi. Kisii ngale. Kwa sababu Osoro ndio wako kwa serikali, lakini ni opposition ya Simba Arati. Anamwambia uchale pereka pasa ya? Pasa hiyo jatoa. Yaani hiyo sio vita, lakini anamkumbuza tu. Okay, wewe kabla nimpishe mwanzangu. Juzi tumeweza kumuona Senator Richard Onyonka ambaye ni senator wa kaunti ya Kisii akisema kwamba 3.7% tu ndio inatumika katika masuala ya ujenzi pale katika kaunti ya Kisii, na 10% inatumika katika mambo ya kulipa wafanyikazi pale katika kaunti ya Kisii. Unakubaliana na hayo mambo ambayo yanasemwa na senator wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka? Hapo sasa sichui, sina kitu ya kusema kwa sababu hapo ndani sichui mzuri. Kitu peke yake mimi najua ni kutumbuiza kurusa yungo nguo, hiyo peke yake tu. Hapo ingine siyerewi. Okay, bado kukuliza tu about Kisii. Tumeona pale kuna supremacy battle. Raila anatoka anaenda pale kwa supremacy battle. Vita ya uongozi pale juu. So watu wanasema kuwa Simba Arati ametosha mboga. Wanataka Simba Arati a step in kwa ile kiti ya Raila. Wewe kama Mkisii, ungependa sana Mkisii ndiye achukue ile nafasi ya Raila ama kivipi? Hapana. Waje Simba Arati atuongoze bwana na ugavana. Kiti ya Raila itachukuliwa na wengine, lakini Simba Arati wacha atuongoze na hiyo ugavana. Kwa nini unasema Simba Arati achane tu na hiyo kiti? Ukisema Mkisii ndiye anatosa, utapata Mombasa wanalalamika, utapata Ukambani wanalalamika, mimi ndio nimekaa na Raila zaidi, utapata Western wamelalamika, sisi ndio tumekaa sasa. Achane aongoze hii ugavana wetu, wako sawa. Siku ikifika Mungu akumbariki, atakuwa president ya Kenya. So kwa hivyo wewe kama Mkisii hautaki sana Wakisii mpike pale juu siku moja muweze kuwa kwa ballot box kama presidential aspirant? Tuko juu. Unaangalia elimu ni sisi. Elimu ni sisi kwa Kisii. Kuruka entertainment ya muziki ni Kisii. Hakuna Kenya kabila ingine. Kwa hivyo Kisii tuko hapo. Kati ya entertainment Embaramba ndio hiyo. Tukikuja elimu machogu ndio hiyo. Tukikuja maneno ya kupweka pweka kwa Kisii ndio tuko mbele. So maoni yako vile umesema tu about the supremacy battle, kuna Joho, watu wanasema kuwa vita ni ya Joho, Simba Arati na Oparanya. Oparanya na Simba Arati wako kwa mrengo moja, Joho na Babowino wako kando. So umesema Wakisii wajitoe. Unajua ni kama sisi wasanii. Ukianza kurasimisa mimi ndio nataka kuwika, mimi ndio nataka kuwika. Kama siku yako haijafika, wachane, kwa sababu kama mimi Embarambamba vile inawika Kenya na sehemu zingine za nje ya Kenya, nimeng'ang'ana, nimedansia Otiso Kisii, sikujulikana. Nimedansia Sagero kutoka nyuma miaka karibu 15, sikujulikana. Wang'engo ndio hiyo, lakini siku ikafika moja tu ngajulikana kushinda wao. Kwa hivyo siku ikifika, Mungu anasema hii mwaka ni yako. Kama ikisema Simba Arati, sasa hii mwaka ni yako, hakuna mtu anaweza kusuia. Okay, wewe kama Mkisii ambaye anajulikana nchi Kenya and international, maybe uweze kutuma ujumbe kwa wale wa Kisii juu tunaona Kisii kuna vituko mingi sana. Watu wanasema Kisii ndio watu wanang'olewa macho, kuna wale mabibi wanakata shingo ya wanaume wao. Maybe uweze kutuma ujumbe pale ukiwashawishi. Wa Kisii, mtu yoyote ako Kisii, tafadhali kitu naomba ni heshima. Heshima peke yake tu. Ukikaa na bibi yako nyumbani, mpe heshima na yeye akupe heshima.
ukisomesa wa, kama wewe ni mwalimu pea watoto heshima wale unasomesa na watoto wakupea heshima kila kasi unafanya kaa na heshima na kisi tutaendelea mbele kwa sababu hapo ndio tumebarikiwa ndio patrum ya Yesu Kristo naongea unaona kila wakati mfua kokokoko kila wakati kokoko unafikiri ndio Mungu anakaa hapo yeah. Okay, tukitoka kwa politics kidogo narudi kwako kwa injili yako.